Hakuna matata, kaenda mti mkubwa. Hakuna matata, ukalala shirawani. Hakuna matata, ukaenda shiratu. Hakuna matata, ukalala baranko. Hakuna matata, ukaenda barafu. Hakuna matata, nasela wakafika. Hakuna matata, uburu wakafika. Hakuna matata. Jambo bwana, habari gani? Sema. Mzuri sana. Yes. Wageni, mwakaribishwa Kilimanjaro. Hakuna matata. Elino wetu. Hakuna matata. Na vicheso wetu. Hakuna matata. Na elidia wetu. Hakuna matata. Wetu. Hakuna matata. Nae Bruno wetu. Hakuna matata. Na Pascali wetu. Hakuna matata. Nae Johnny wenu. Hakuna matata. Nae Friday wetu. Hakuna matata. Nae Rama wetu. Hakuna matata. Nae Idi wetu. Hakuna matata. Na wagumu wote. Hakuna matata. Woo! Jambo bwana.